we mayo dini sababu we mayo siritire mkono be mayo dini sababu. Na leo hii kabla tutoke hapa tutakuwa tumewachia milioni 8 za wanafunzi wa form 2, 3 and 4 wa national schools ambao wanafunzi 209. Leo mtaona hapa cheki zikitolewa milioni na mamilioni. Nitaka kwenda kusukuma waziri wangu wa finance waharakishe tupate pesa ya form 1s wa national schools. Nataka wakienda wa report wakiwa na checks. Kama mtoto alihakikisha akafanya bidii ili apite, hatutaki kumdemoralize yule mwanafunzi. Tunataka tuhakikishe akienda form 1 ajijue yeye ametoka jimbo la mama. Watoto wetu wanaorudi shule, wanaosoma shule za kitaifa, kidato cha pili, cha tatu na cha nne, hawaendi na barua, wanaenda na pesa mkononi. Nenda ukafanye bidii kwa sababu maisha yako yanategemea vile utafanya kule shule. Kwa hivyo bidii mnaoambiwa si kwa sababu serikali inatoa pesa. It is because your life depends on what you are going to do in the schools you are. We'll do our level best to impress you so that we can get engineers, doctors and lawyers. Thank you. Elimu ni sasa ni mradi ambao hausaidii mtu mmoja peke yake, unasaidia watu wengi. We thank the governor for all the work that she has done for us, for paying for our school fees. So we know it is not easy for a governor to pay for a whole county, and we really thank you, madam. Bado ni jambo ambalo limeacha dhamana hizo watoto wameweza kusaidika vizuri kama wameweza kusoma. Hii inamaanisha mtu yote kwa jamii ana uwezo wa kufanya kitu anataka kupitia elimu, na hiyo elimu kupitia huu mradi wa elimu sasa.